Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Mpeni baba. Na mtazamaji, simameni tuonekane tumejaa kwenye picha. Wajibu News TV. Huu ni mwitikio mkubwa wa wachungaji wa jimbo la Kilimanjaro Kusini wakiwa wameshikilia kalenda zao kuonyesha mwitikio mkubwa sana wa kusupport kazi ya Mungu kwa kununua machapisho ambayo yanatolewa na kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na hapa ni katika jimbo la Kilimanjaro Kusini. Unaoona hapa ni viongozi lakini pia wachungaji mbalimbali, hali kadhalika waangalizi na washirika kadhaa ambao wamehudhuria katika kongamano hili la jimbo la Kilimanjaro Kusini. Endelea kufuatilia Jim News TV kwa matukio mbalimbali.